Asante sana mheshimiwa rais kwa kuweza kupokea saluti hiyo. Wakiondoka hivi sasa uwanjani maafisa hawa kujiunga na majeshi ya ulinzi ya Kenya kuzidi kudumisha ulinzi wa taifa letu la Kenya. Mheshimiwa Rais, nizamu ya bendi za majeshi ya ulinzi kuondoka hivi sasa uwanjani chini yake Kanali Martin Amboka Makadia, Senior Drum Major Warrant Officer 1 David Maina, baada ya kutekeleza wajibu wao siku ya leo. Asante sana mheshimiwa rais kwa kuweza kupokea saluti hiyo. Wakiondoka uwanjani bendi za majeshi ya ulinzi, baada ya kuletea muziki uliopangwa ukapangika, wakiweza kuchukua nafasi zao, baada ya kuletea muziki uliopangwa ukapangika siku ya leo. Mheshimiwa Rais, kipindi kifupi cha kupanga viti kwa ajili ya picha ya kumbukumbu unavyoshuhudia hivi sasa. Mheshimiwa Rais, tunavyosema kila wakati kwa jeshi ama katika majeshi ya ulinzi ya Kenya, kila kitu kwa mpango. Zidi kuhakikisha kwamba tunanoa kichwa cha mshale kujiweka tayari kwa ajili ya operesheni yoyote na ulinzi wa taifa. Na mtazamaji wa Swahili wanasema kwamba kilicho na mwanzo daima dawamu kikosi kuwa na mwisho, na hapo ndipo tamati ya sherehe hii muhimu zaidi ya kufuzu kwa makadeti wapatao 320 kutoka katika chuo hiki cha mafunzo ya maafisa wa kijeshi hapa Lanet Gatuzi la Nakuru, zoezi ambalo limeongozwa na kiongozi wa taifa ambaye ndiye amri jeshi mkuu wa majeshi yote ya homo nchini, Rais Uhuru Kenyatta. Imekuwa sherehe ya kufana zaidi
zaidi japo fupi, lakini hata hivyo rais ameweza kuzingatia masuala kadha wa kadha, swala likiwa ni la usalama, na kuwapongeza hawa makadeti au maafisa hawa wa kijeshi kwa kuweza kufuzu. Kumbuka kwamba ni maafisa ambao wamekuwa kwenye mafunzo kwa miezi sita na wale wengine kwa miaka mitatu, na ni mafunzo ambayo tunafahamu fika kwamba ni aina yake, na kuwatakia kila laheri katika taaluma yao, hasa wanapojituma kuhakikisha kwamba mipaka ya taifa hili kwenye ufuoni baharini na nchi kavu salama. Sherehe hii imefana zaidi mtazamaji kupitia ile vikosi vya ulinzi KDF, ambapo bila shaka viko kwenye orodha tatu, moja ikiwa ile kikosi ambacho bila shaka ni jeshi la wanahewa, jeshi la nchi kavu na jeshi la wanamaji. Na kavu unavyotizama kwenye runinga yako, wanaendelea kupiga gwaride lao ili kutamatisha, wakionyesha ujuzi na umahiri wao katika fani hii au katika taaluma hii ambayo wamejitwika. Jeshi General Robert Kibuchi, vile vile kuna waziri wa kawi, vile vile kuna yule mmoja wa wale ambaye amestaafu katika kikosi kijeshi ambayo bila shaka ni aliyekuwa mkuu wa majeshi, General Samson Mwadhede. Na ni kama unavyotizama tu mtazamaji kwenye runingo yako, ni hali ya kutamatisha katika zoezi hili muhimu zaidi katika kambi ya kijeshi ya Laneta. Baadhi tu ya masuala ambayo yameweza kuchipuka, rais akipongeza uhusiano kati ya taifa hili la Kenya na mataifa ya mugaibuni, hasa ambayo yameweza kushiriki katika zoezi hili, ikiwemo taifa la Rwanda, Burundi, Uganda na Tanzania. Na rais akatoa wito kuendelea kuwa na ushirikiano katika masuala haya mtazamaji. Na unavyoendelea kutizama kwa sasa, ni wakati mwafaka wa kuweza kupata fursa ya kupiga picha moja kabambe ili waweze kuendelea. Na kwa sasa tutaweza kukupeleka pale uweze kupata uhondo kamili mtazamaji. Basi nizamu ya OC, Officer Commanding Cadet School, pamoja na Defense Force Sergeant Major, Kenya Army Sergeant Major, Kenya Air Force Sergeant Major, Kenya Navy Sergeant Major, AXEM pamoja na CSM, wakiweza kuchukua nafasi zao kwa ajili ya picha ya leo. Nizamu ya Commandant Officer Cadet School pamoja na mkurugenzi wa muziki, bendi ya majeshi ya ulinzi pamoja na maafisa wa chuo hiki kuweza kuchukua nafasi yao. Nizamu hivi sasa ya Service Commanders kuweza kuchukua nafasi yao kwa ajili ya picha ya kumbukumbu. Mkuu wa jeshi letu la nchi kavu, jeshi letu la wanaanga, jeshi la wanamaji, Inspector General wa polisi na naibu chancellor wa chuo chetu cha kijeshi, National Defense University Kenya, kuchukua nafasi yao kwa ajili ya picha ya kumbukumbu. Nizamu ya mgeni wetu rasmi, Rais wa Jamhuri ya Kenya. Samani, nizamu ya waziri wetu wa kawi kuweza kuchukua nafasi yake pamoja na Cabinet Administrative Secretary, Principal Secretary Ministry of Defense na naibu kamanda wa chuo hiki kuweza kuchukua nafasi yao kwa ajili ya picha ya kumbukumbu. Nizamu ya mgeni wetu rasmi, Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi yote ya Ulinzi kuweza kuchukua nafasi yake akisindikizwa na Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi,
Generali Robert Kibochi pamoja na kamanda wa chuo hiki Meja Generali Fatma Ahmed. Kipindi cha picha ambacho kitaweza kuongozwa na wapiga picha wetu kutoka Strategic Communication, makao makuu ya majeshi ya ulinzi. Na mtazamaji, kama unavyotazama, ni hali ya kutamatisha sherehe muhimu zaidi hapa katika chuo cha mafunzo ya maafisa wa kijeshi. Kama unavyotazama, yani msafara wa Rais Uhuru Kenyatta ukiondoka kwenye jukwaa hili, kuashiria kwamba tayari wale maafisa wa kijeshi miapatao 320 wamepewa jukumu jipya ambalo bila shaka ni kulinda mipaka ya taifa hili na mipaka ya mataifa jirani ambayo yanashirikiana na Kenya katika kuhakikisha kwamba Kenya salama na mataifa hayo ni salama. Na mtazamaji, sherehe hii haijakuwa na mbwembwe, shamra shamra na mahanjam kama ilivyo desturi na mazoea kutokana na chamko la COVID-19. Manake wazazi wa wale ambao wamefuzu hawajaruhusiwa kufika katika uwanja huu au katika chuo hiki cha mafunzo kuweza kusherehekea pamoja na wanao katika jitihada tu ya kupambana na chamko la COVID-19. Na cha muhimu ni kwamba Rais alivyodokeza ni kwamba wizara hii ya ulinzi imeweza kupiga hatua kubwa zaidi, mojawapo ikiwa ni kuhakikisha kwamba maafisa wa vikosi vya ulinzi wanachukuliwa kwa maanani zaidi, hasa anapozindua miradi mbalimbali. Tumemtizama akizindua miradi mbalimbali hasa kufanikisha ile ajenda 4 kuu ya serikali, mojawapo ikiwa afya bora kwa wote. Na Rais amekuwa akiweza kuzindua vituo mbalimbali vya afya kwenye vikosi au kwenye chuo cha mafunzo au kambi ya kijeshi. Majuzi alizindua kituo kimoja kile katika kituo cha kambi ya kijeshi ya Kahawa Garrison. Vile vile alizindua
wa kule Kabete, na amedokeza kwamba atakuwa na wapa kipaumbele maafisa wa kikosi cha kijeshi ambao ndio wako testi, wako ngangari, wako ange kuhakikisha kwamba mipaka yetu isalama ufuoni, baharini na nchi kavu. Mtazamaji, vile vile ni bora uweze kufahamu kwamba masuala ambayo yameweza kujitokeza waziwazi ni kuweza kuhakikisha kwamba ile tume ya huduma nyama ukipenda KMC iliweza kuwekwa kwenye wizara hii ya ulinzi, na kumekuwa na changamoto kadha wa kadha kwenye tume hiyo, ikiwemo ni madai ya unyakuzi wa ardhi, na rais akipongeza hatua hiyo akidokeza kwamba yeye ana uaminifu kwamba wizara hii ya ulinzi itaweza kuifufua wizara hiyo, asasi muhimu zaidi katika taifa hili. Ni vema uweze kufahamu mtazamaji kwamba baadhi tu ya wale ambao wameweza kuhudhuria hafla hii wa akiwemo Samson Mwadhede aliyekuwa mkuu wa majeshi, na vile vile aliyekuwa waziri wa ulinzi ambaye kwa sasa anahudumu kama waziri wa kawi, Monica Juma, na vile vile baadhi tu ya wale makamanda wakuu katika kikosi cha kijeshi, jeshi la wanahewa, jeshi la nchi kavu na jeshi la wanamaji, wameweza kuangazia zaidi ushirikiano ili kuhakikisha kwamba taifa hili linaweza kupiga hatua kubwa zaidi katika masuala ya usalama. Kumbuka kwamba rais amedokeza vile vile kwamba taifa hili linakabiliwa na tishio la ugaidi, na amewataka wale ambao wameweza kukula kiapo hii leo kuweza kufuata kanuni za katiba, kufuata kanuni ambayo imewekwa na wizara ya ulinzi na kadhalika, kuweza kumheshimu, manake wameweza kula kiapo kumheshimu rais ambaye ndiye amri jeshi mkuu wa majeshi yote humu nchini. Mtazamaji, na kufikia hapo basi sina budi ila kutamatisha matangazo haya ya Kenya Kenya kutoka chuo cha mafunzo ya majeshi hapa katika gatuzi la Nakuru. Kwa niaba ya wale wote ambao wameweza kufanikisha matangazo haya, wakiwemo wapiga picha na waelekezi, mimi naitwa Timothy Kipnusu, nikikurejesha kwenye makao makuu ya shirika la utangazaji jijini Nairobi kwa endelezi za matangazo.